Buda basi shingo. Shingo gani bro hapana, wewe unapenda mashingo, mimi nataka mguu. Buda, tabaki tumebai maori. Kuna maori ya kinde? Eh, hapana. Wacha tukule cabbage. Buda ibu kumi. Ikumi ni yangu bro, utani zoa. Ya, ikumi ni yangu. Ikumi ni yangu bwana wewe. Ni pote kumi yangu na umeficha. Ikumi ni yangu. Pote kumi. Pote kumi yangu mzee wangu, kila siku na nyama nyanga pesa hapa hivi. Ikumi ni yangu. Nilikuwa nimesunda kitu kwa haga Buda. Mimi na waga na wapi ndio jeu wangu. Kuna mtu pote kumi yangu. Pote kumi yangu bro. Bro pote kumi yangu. Pote kumi yangu. Buda, ndakumata mse, ndakumata nuku umbwa, unashukua tu uganji mse, ndakumata falai. Leta uganji hapa hivi. Mse, umbwa nini? Ndakumata, wewe sina kupata mwezi ya chaba, umbwa wewe. Fala sana.